Kwa na wewe ukijipackage, manaka naye kutaka ni yule naye kuoa. Lakini sio unachezewa. Ha, nikimkatalia, basi uende ndo hata nioa. Basi ngoja nimuonjeshe. Anaonja, anaenda pada, naonja, naonja. Na kuna vijana mko hapa waonjaji. Sio waoaji. Na mupo hapa mpaka sasa hata hamu ya kuoa huna, maana tumbo limejaa na jagi lako. Umewachezea mabinti za watu, umewachezea. Huyu umempa ahadi, huyu umempa ahadi. Unampromise huyu, unampromise, unampromise. I say. Ndio maana mchungaji siku moja nilisema, kama tusipoangalia, vijana wengi wa kiume mbingu wataisikia tu. Unajua kwa nini? Kwa sababu wao hata wakionja onja hakuna evidence inayobaki kwao. Lakini